sisi hatuwezi hata kuacha, sio kufanya. Tumeomba tuache muguka, tuache marungi, tuache zina, lakini tunataka kufanya. Katika hii siku tuweze kukumbuka kwamba tunahitaji kujitolea katika maisha yetu, katika vitu tunavyovipenda, na vile ambavyo hata ni haramu, ni wajibu kabisa kuweza kuviacha. Tunaomba wazee na vijana waweze kuacha mihadarati, lakini vile vile wachukue hatua za makusudi za kuweza kujiboresha na kujitolea ili hii jamii iweze kuendelea. Jambo la pili, Mwenyezi Mungu amesema watasimu bihablillahi jamian wala tafaraku, kwamba watu waweze kushikamana na wasifarikiane. Katika hii siku tunajua kwamba kunao makundi kadhaa, wengine wenzetu watafunga kesho. Sote Waislamu tuweze kujumuika, sote ni ndugu moja, wala watu wasitukanane, na tuweze kushikana katika mambo ambayo yanatukabili, tuwe kitu kimoja, na tuweze, ndio huu Uislamu ni kitu kimoja, tufai kufarikiana. Mbora miongoni mwetu si kwa rangi, si kabila, si ukoo, si taifa, ni yule amche Mungu zaidi. Kwa hivyo chief kadhi wa sasa ni Sheikh Abdul Halim. Wataka ni yeye, hutaki ni yeye, na ndiye ulul amri. Sheria tabaki ile ile kama ya zamani, kwamba mwenye mamlaka Kenya ya kutuambia mwezi ni huu na si huu ni chief kadhi wa Kenya. Ndivyo ilivyo toka zamani. Pili, ofisa chief kadhi ni ofisi ya kikatiba. Makumbuka Waislamu, hii ofisi leo katolewa kwenye katiba. Tukaenda Bomas, tukasimama imara, tukapigane kaachwa. Leo hatuwezi wacha ofisi ya katiba tukufanya chama kilichondo mwaka jana. Fatwa council ndo mwaka jana tu. Ina mwaka huu mmoja. Hii ofisi ina karibu miaka 70 takriban au 100. Na wazee toka zamani, maulama toka zamani walisema mwezi kani chief kadhi. SUPKEM lipokuwa mwenyekiti wa SUPKEM kwa Pwani, Profesa Abu Said aliita mashehe wote wa Kenya nzima, miaka 15 nyuma karibu 20, na akasema tukaamua mwezi, masuala ya mwezi Kenya ni chief kadhi ndiyo atatangaza. Mungu Taala kwa kutuonyesha, kutufikisha siku hii na kutekeleza ibada hii tukufu ya Idi, ya Idul Adha. Kikubwa zaidi ni wito tu kwa Waislamu kote ulimwenguni, wito wa amani, wito wa kupendana. Na kikubwa sisi Waislamu, licha ya kuwa kuna tofauti baina zetu, lakini yote 9-10 sisi ni jamii moja, ni umma moja, na kikubwa zaidi ni kumwomba Mwenyezi Mungu atuunganishe. Bei wallahi, kusema la kweli, bei imeanza kuharibika. Kitambo bei wallahi mbuzi ulikuwa unampata kwa bei nafuu, yani unampata kwa kama 7,000 8,000. Sasa hii mbuzi unaambiwa 15,000 16,000. Sasa imeharibu hata market. Lakini hivyo hivyo tunanunua mbuzi.